Watoto wakiwa katika masomo katika mashule, crime has reduced. Watoto wakiwa katika holiday, hii tunaongea sasa hii, ndio unapata ya kuwa juzi sehemu ya Mikindani watoto wadogo miaka 14, 15, 16 anashika panga. Wengine wameanza sehemu kadhaa nyingine. Sisi upande wetu, na ni lazima kama kiongozi nikifanya mambo mengine na yafanya kwa sababu na upenda huu mji na nawapenda watu walioko katika huu mji. Nataka hii sauti iweze kuchukuliwa. Sisi kama county tutafanya ile motivational program. Hawa watoto watakuwa wanaenda, na sisi ni county ya kwanza that we have done that katika Kenya nzima. Watoto over school holidays, tunajua pahali wako, wanakwenda library, wanaenda katika mashule. For every day, kuna pesa fulani ambayo kwamba tunamwekea kwa akaunti yake ya shule, ya basari. Kwa kila siku moja, tunampatia na allowance yake ule mtoto, ili mzazi asipate shida ya kusema sina pesa ya kumtoa mtoto lunch nini. Tunampatia shilingi 150 ule mtoto on a daily basis. And we have realized that that is working. Lakini sasa kitu kimoja hapa kimekuja wazi. Nacho ni udhaifu utendekezaji wa wazazi. Kwa nini hii crime ya watoto wakiwa wadogo haifanyiki siku shule? Crime hii inafanyika wakati wa likizo. Inamaanisha wakati wa likizo hujui mtoto wako yuko wapi. Huulizi mtoto wako yuko wapi. Kwa hivyo sasa, na tukiona haya mambo yanafanyika, sio kwa sababu ati tunachukiana. Haiwezekani kwa tunajaribu kuinua uso wa Mombasa, mtoto wa miaka 14, 15 na 16 ajaribu kuharibu Mombasa nzima. Kwa sababu tukianza kushika mapanga, ile ambayo kwamba tutakaokosa ni ajira ya watu wetu. Yule mwenye kampuni atafunga biashara zake. Yule ambaye kwamba mwenye nyumba akiona hii sehemu sasa ni hatari, atakosa kodi katika maeneo yale. Wewe mwenyewe kama mzazi ikiwa unafanya kazi, wewe mwenyewe utakuja, kuna hatari ya kwa wewe utakosa kazi kwa sababu makampuni yakiwa yanaogopa watu kuingia katika Mombasa kwa sababu ya mzazi ametendekeza mtoto. Mtoto miaka 14, 15, 16 anashika panga. Leo asubuhi nimekuwa na mkutano na security. Na nimewaambia sasa hivi wachaneni kushika watoto peke yake. Mshike na baba na mama. And we are asking our courts. Mtoto wakishika na panga, don't just easily give them bail and bond. Na nawaambia polisi sasa, we will now work together. Akishikwa mtoto mdogo na kisu sijui na panga, atashikwa babake na mamake na yule mwenye kwenda kujaribu kumtetea na yeye atiwe ndani. We cannot not be at the mercy of young boys, au vijana ambao kwamba kwa sababu yote, kwa sababu mzazi amekataa kuchukua majukumu yake, hajui mtoto yuko wapi. Na ukitaka kujua kwa haya mambo vile yako, mimi naregelea tena. Statistics are clear. Ya kuwa wakati wa likizo ndio hii juvenile crime inapanda. Shule zimeanza kufungwa tu immediately. Vijana wanaweka vigaro, huyu anaambia mwenzake wewe tafuta panga ya nyumbani, huyu mwingine anamwambia tafuta kisu, wanaanza kuibia watu kiholela. Without them realizing the impact that it has is destroying a whole county. Mtu innocent anapita njiani anaanza kuuliwa, mtu innocent anatafuta haki yake, anatafuta ile riziki yake, anaanza kusumbuliwa. Anyone who's going to support, any person ambaye kwamba ana support mambo ya crime, wewe utakuwa ni adui yetu pia. Kwa hivyo iwe very clear.